Basi mpenzi mtazamaji hujambo na karibu tena kwa mara nyingine katika channel yangu. Mwanamuziki anajulikana kama Dogo Chalim, najua wengi mnamfahamu kupitia nyimbo zake kadhaa ambazo ni parody za zile nyimbo za wasanii mbalimbali humu nchini na hata kutoka mataifa mengine. Leo hii basi kupitia katika mtandao wake wa YouTube ameweza kuachilia kibao kipya kinachokwenda kwa jina Secret Agenda. Kibao hicho ambacho Dogo Chali amekiachilia leo hii ni parody ya ule wimbo wake msanii wa nyimbo za injili anayetambulika kama Rose Muhando. Wimbo huo ukiwa unakwenda kwa jina Secret Agenda ambao Rose Muhando aliachilia mwezi mmoja uliopita na kufikia sasa ina mitazamo milioni 6. Kibao hicho cha Rose Muhando kiliweza kuwapendeza wengi humu nchini na hivyo basi kuchezwa mara kadhaa pamoja na kusikilizwa na wengi humu nchini na kufanya wimbo huo uweze kusambaa. Parody hiyo ya Secret Agenda ambayo Dogo Chali ameachilia hivi leo kufikia sasa ina mitazamo 1030 chini ya saa 10 zilizopita. Hii inaonyesha kuwa wengi wameanza kufuatilia wimbo huo. Iwapo ungependa kusikiliza wimbo huo basi fika moja kwa moja katika YouTube channel yake Dogo Chali at Dogo Chali. Asante kwa kutazama video hii na usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment.